Hii ni silaha aina AK-47, namba zake ndizo nilizozitaja. Silaha nzima hii. Na ni laini kweli. Watu wawili ambao ni majambazi wameuawa baada ya majibizano ya risasi katika tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha katika eneo la kijiji cha Bukiriro kata ya Gwano mpuilani Kakonko mkoani Kigoma. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi Menrad Sindano, amesema majambazi hao wameuawa katika majibizano ya risasi wakitekeleza tukio la kuiba vitu mbalimbali. Ambapo majambazi wawili wameuawa baada ya majibishano ya risasi katika tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha, tukio lililotokea wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2022 majira ya 2:30 katika kijiji cha Bukiriro kilichoko kata ya Gwanupu tarafa ya Kakonko na wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma, majambazi watatu ambao wakiwa na silaha aina AK-47 walivamia eneo la soko, na baada ya kufyatua risasi hewani kwa lengo la kuwatisha wafanyabiashara na wananchi, kisha walifanikiwa kuiba vitu mbalimbali ambavyo ni vitenge, pesa taslimu pamoja na simu aina mbalimbali ambazo bado hazijafahamika idadi yake katika maduka matatu, moja la M-Pesa, duka la madawa ya binadamu na duka la vitenge. Na kitendo hichi kwa kweli ni kinyume na sheria. Lakini baada ya tukio hilo tokea, wananchi wakishirikiana na askari wa jeshi la akiba waliripoti tukio hilo kituo cha polisi Gwanupu kuomba msaada. Lakini wakati wanaomba msaada walikuwa wanaendelea kwa kudhibiti wajambazi hao kwa kuwapiga na mawe, kwa mshia mawe. Ndipo askari wa polisi waliokuwa katika doria pamoja na askari wa JWTZ detach ya Bukiriro walifika katika eneo hilo na kufanikiwa kuwajeruhi majambazi wawili kwa risasi, ambao walifariki dunia wakiwa njiani wanapelekwa hospitali, na jambazi moja alifanikiwa kutoroka. Baada ya uchunguzi wa kina, majambazi hao waliouawa katika tukio hilo la ujambazi wilaya ya Kakonko, tumebaini kuwa ni kundi moja na kundi lilofanya tukio la unyang'anyi katika wilaya ya Kibondo tarehe 19 mwezi wa 6 2022. Takumbuka andicho habari, tulikuwa na tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha katika wilaya ya Kibondo, na katika tukio hilo majambazi walifanikiwa kukimbia majambazi watatu. Mmoja aliyejeruhiwa kwa risasi na watatu walikimbia, lakini kabla hawajafariki huyo mmoja aliyejeruhiwa aliwataja washiriki wenzake watatu, ambao wawili kati yao ndio hao waliouawa katika tukio la jana. Baada ya kufanya uchunguzi wa eneo la tukio, tumefanikiwa kukamata silaha moja aina AK-47 yenye namba UG 2386-1918 na magazine mbili, moja ikiwa na risasi 15 na nyingine ilikuwa ni tupu. Aidha, yaliokotwa maganda matatu ya risasi. Katika upekuzi wa miili ya marehemu hao, imepatikana simu 9 zilizokuwa kwenye duka la M-Pesa, fedha taslimu 1082 na vitambulisho vya nchi ya Burundi vyenye majina yafuatayo. Jina la kwanza, marehemu wa kwanza anaitwa Harelimana Ananias, ni Muhutu, ana miaka 30, mkazi wa Ruyigi, Burundi. Marehemu wa pili anaitwa ni Pangalise Ja, ni Muhutu, miaka 36, wa Burundi Uhigi, naye anatoka nchini Burundi. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Kakonko kwa ajili ya uchunguzi wa daktari na utambuzi. Ndugu wanahabari, msako mkali unaendelea katika wilaya ya Kakonko na maeneo yote ya mkoa wa Kigoma, hata mikoa ya jirani, ili kufuatilia mtuhumiwa mmoja aliyekimbia ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sababu za kiupelelezi zaidi. Nichukue fursa hii kuwapongeza wananchi wa kijiji cha Bukiriro kata ya Gwanupu tarafa ya Kakonko wilaya ya Kakonko kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Kigoma katika kudhibiti tukio hili la uhalifu. Kitendo hiki kiwe mfano wa kuigwa kwa wananchi wote wa mkoa wa Kigoma na hata nchi nzima, na kiendelee na kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kudhibiti uhalifu na wahalifu. Tunajua katika mkakati mzima wa
kudhibiti uhalifu na wahalifu, na kwa jukumu la usalama kwa jumla ni la wananchi wote, si la mtu mmoja ama si la polisi peke yake. Kwa hiyo hapa kilichofanyika ni ushirikishwaji wa wananchi ambao ulikuwa ushafanywa tayari na askari wetu, ndio maana wananchi wamekuwa na morali, wamejitoa kushirikiana na askari hasa katika matukio ya ujambazi wa kisha hayaendelee kutokea. Ndio lengo kubwa na mafanikio yake ndio hayo. Lakini nitoe wito kwa watu wote wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu mkoani Kigoma, ikiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha, kuacha mara moja vitendo hivyo. Uhalifu sio ajira. Jeshi la polisi mkoa wa Kigoma lipo imara kudhibiti matukio haya ya uhalifu. Muhalifu yeyote atakayeingia mkoa wa Kigoma kutekeleza uhalifu hatatoka salama. Na endapo atatoroka, tutamtafuta popote alipo.